Uncle, kau tanya? Hah? Wei. Sura nje kwenye Bible yake. Ah, watu bora kana chukua bahati yetu sasa Sele. Uncle, bahati yetu vipi? Bacha mzako silalie mlango wazi. Nisilalie mlango wazi, nisilalie mlango wazi vipi? Wewe ndio bado hujakuwa ujui. Sheria yoyote duniani popote pale, iwe Uswisi, iwe Marekani, iwe Ujerumani, iwe wapi, mtu aliyetangulia kupita hilo eneo ndo mwenye hela. Yani bahati ni ya kwake yeye, yule ndo ana force bahati, sio yangu. Eh? Ango tena nyumbani tu tukale miogo. Kwa tukachukua ile bahati yetu bwana. Why must be? Subiri. Wewe unakimbia nini? Ya unafanya uhalifu wa kikatili alafu unakimbia eti? Nikimbie nini? Utakimbia hapo umefanya nini eti? Wanafiki unaweza kuikimbia serikali. Serikali na mguu mrefu. Huwezi kuikimbia hata siku moja hivi. Uliza wahenga na wahenga. Alafu sasa wewe. Dogo huyu kaiba nini? Unasemaje? Huh? Era, si ndio umesikia sasa. Yule ni shahidi namba moja. Mahakamani huwezi kutoka. Huh? Unafungwa kabisa wima kama unavona. Hivi nyie. Imefikia stage sasa watu tusianike era. Tukianika tu mnaanua, si ndio? Kakwambia hajakusikia. Mimi ndo sijasikia vizuri. Wewe ndo unasikia mabofu. Yule dogo mimi namfahamu, nimezaliwa naye mimi nyumba hii moja. Unafahamu mwanzo alipokuwa anasumbua kuongea wewe. Kamekaa miaka 14 eti miaka miezi 14 tumboni. Alafu sasa hizi eti unajifahamu namjua sasa. Mimi ndo namfahamu. Ah, lete basi wera. Hah? Basi tusibishane. Umenika bei gani? Bei gani bwana, kwa tunauziana biashara hapo, unataka kuninunua? Wapi? Umeanika shilingi boss umesema. Ile ile ulio uko uliochukua eti uliokota, nataka nitumie kauli ya kikawaida hiyo. Kwanza una swali wewe. Unashwa swali wewe. Usinichanganye kana jisumbua kichwa. Mimi kwa na wazazi wangu muhimbili nikasaidia watoto yatima. Nani wagonjwa wanaoumwa, boda boda zinaharibu watu sasa hivi nani mimi. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Nipe hiyo hela mimi niende kwenye vitu vya maana. Unavonichelewesha hapo na nichelewesha kazini mimi. Hani vile. Basi saa niambie, ni shilingi ngapi ulodondosha wewe pale? Dada, unaponisumbua kichwa, hapa ndo unapozidi kufanya kesi iwe kubwa. Unapozidi kuchelewesha hapa ndo unaizalisha kesi inakuwa mara mbili. Itabadiliki, itakuwa zaidi ya mtu aliyebaka mwanafunzi. Eh? Shauri yako. Hebu nipe basi hiyo bana dogo anisubiri. Nisubiri na nipa saa hivi bana. Nipe hiyo hela. Sikatai mimi ni mwizi. Shilingi ngapi? Sikatai, yani sipingani na wewe. Ni shilingi ngapi hela yako? Si unasema ni hela yako, ni shilingi ngapi? Umeokota umeiba. Hapo ni kwenu hapo. Wewe umemuita mwenyewe mpaka unachukua hiyo hela. Hapo sisi ndio tunapooshea vyombo, vitu vyote vilivyoroa tunaanika hapo. Juzi tulianika simu nne. Sijui ungepita ingekuaje wewe. Tunaanika simu kila kitu pale, sisi tunaanika hapo na huu mtaba sikini ya Mungu mwema. Tunashangaa wewe kibaka sijui umetokea wapi. Sawa, tutakesha hapa. Tutakesha, kesha na nani? Nana kesha na wewe hapa apoteze muda wako shinde kukuvunja miguu. Watu wanatoka wanaangalia wanamfahamu choka huyo wanakushangaa. Umeona huyo baba alivotoka nje ndani hapo? Kakukata jicho huyo. Ujui tu anakuagana nini. Kama utarara sijui. Eh? Baba, wamaona vile vile yule mzee kama utarara sio. Hemu basi bwana tuokoe muda, okoa muda. Ndio nilishakuahidi tutakauka hapa. Niambie shilingi ngapi? Bwana mimi sina muda kurudia mara mbili mbili. Hata nyumbani ni kongo hivyo hivyo. Usione kama naongea naongea hapa, mimi ni mjinga kichwani. Mimi na akili zangu timamu, nimesoma form 4 chuo mpaka vile nimemaliza degree. Eh? Sawa, kwa nini unajaza upepo? Na kujaza upepo unaponiweka ndio unavozidi kujizalishia makosa. Waza kuwajichanganya Ilala na majambazi wakubwa kabisa walikuwa na pikipiki na bunduki. Wameniita nimeenda fasi mliwafinya hivi. Mbona walisema wameweka wapi mzigo? Sangu se wewe unanichanganya. Mimi sina kuchekea tu hapa. Nikitoa shoti ya umeme utaona mwenyewe kama una nini. Wewe unanijeza upepo au? Hello, Peter. Za size. Sawa, magwema. Akwema. 80 kidogo. Nilikuwa naelekea kazini. Nimeangusha nauli yangu. Nahisi ni maeneo haya haya. Umeangusha? Nauli yangu ni maeneo haya haya naishi. Kaangalia mbele kule kaka, tuna nani useme maangusha hela. Mimi mwenyewe niko na mtumio wangu kaniibia hapa. Kwa hiyo ukome. Ukome? Ni nani hivi wewe, kama unajua maana yake wewe? Wewe unajua sheria? Yaani mimi haya masuala yangu mimi yanihusu. Mimi labda sisi hapo ndo yanatuhusu. Hivi ili tanamka nini wewe? Sare nimeingiriwa. Dada samani, uje unione hela yangu hapa. Niache. Shinga. Mimi nimeangusha 2000 dadangu. Ilikuwa hivi bwana, hemu nenda bwana. Kwa hiyo unaongea kama una meno. Ujamaa vipi huyo? Kwani huyo ana matatizo gani? Ana akili. Dada, hemu nipe hiyo na. Mimi mwenyewe amenisimamisha hapa muda mrefu katika hamna tu.
Wanani umesimamisha upelelezi hapa ndugu yangu umestopisha. Watu macha makazi yetu kuja kupeleleza majambazi afu na kuja kusema tete 2000. Watu madondosha 10,000 5000 hapa alafu na nani? Mambo anatupoteza muda basi. Kawa nenda karare tutakupika matakuweka makofi. Nasema nibaki na ujambazi wenzangu. Asante sana dadangu. Shukrani sana. Yaani asante sana dadangu. Wewe kibaka. Ela niloanua ndo hii hapa. Shukrani sana. Hebu sikiliza. Na tugawane bukubuku hiyo basi. Tumepewa wote hapa wawili hapa. Nimegandada hapa karibu swidi sana nusu hapa hapa dogo ulala nisubiri kule mpaka miguu na muuma. Ingekuwa sio mimi, usingemkuta hapa. Yela kwangu mimi, yule dada ameyokota amenipa. Afu tutugawane bukubuku, si uboya huo. Yaani mimi nikae na mtu hivi masaa karibu mawili moja na nusu hapa na mbembeleza asiondoke. Tumsubiri mtu nimekaa nimemkamata afu uniambie eti usinipata shilingi 10 si uboya huo. Yaani hizo ni shobo zako. Kukaa na mtu muda mrefu bila faida ni shobo zako wewe. Acha uboya, wewe mtoto wa kiume. Wewe wa kike wewe bana, hivi usinilegezee macho hivi usiniangalie. Unaona umekaza wewe, mimi na sura ngumu kushinda wewe. Waulize wote mtaani hapa wananifahamu. Afa tunataka kuna wewe, ndugu yangu wewe. Yaani wewe nini? Unanyosha vidole nini? Wewe naona unasikia wewe unachukua. Unaniweza si ndio? Nachukua unaniweza. Nini sasa? Subutu nishike. Nishike uone. Nishikunje shati. Unaniweza si ndio? Naweza sasa vipi? Wana mpiga mtu hivyo na subutu na nyanyua kidole chako kikabisa unampiga mtu si ndio? Yaani wewe laangu tugawane bukubuku si ushamba huo. Hii ndio hulwa. Jamaatu Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya hulwa yenye mchanganyiko wa miatiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Kwa mujibu wa Dr. Abubasid Muhammad Asaid, mjumuiko huo wa miatiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, kuzibua mirija, kurekebisha mfumo wa period, bawasili sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito, PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na allostrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Ziziali, mtaa wa Mapinduzi, garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenalo kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Zanzibar tunapatikana barabara ya Bububu, Mtoni kituo. Wasiliana nasi kwa simu namba 0656332829 au 0769411059 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania, tunatuma dawa kupitia DHL. Nyote mnakaribishwa.